wakati huu tena. Tumepoteana kwa muda mrefu hatujasoma, lakini leo nimekuja nimeona tusome kitu kidogo kinaitwa clipping mask kwenye upande wa Adobe Photoshop kwa wale wanaofanya editing. Kwa hiyo clipping mask taisoma ni kitu fulani kipo kama hivi, labda picha ndani ya maandishi au picha ndani ya shape. Kwa hiyo inategemeana. Kwa hiyo kwa mfano, kwa mfano sasa hapa tutachagua aina yetu, labda tutaandika chochote sasa tutakachotaka kuandika. Kwa mfano hapa mimi nataka kuandika neno gani? Unaweza kupata kitu kizuri. Badilisha rangi ya maandishi. Sasa maandishi haya naweza nika bold vizuri kama hivi, kapunguza ukubwa hapo yasiwe mengi sana. Kwa mfano hivi, haya maandishi nayatumia kwa mfano, ila unaweza kuandika kitu chochote kile utakachokipenda. Kwa mfano mimi maandishi yangu nimeyapenda haya. Sasa nataka kuwe kuna maandishi au kuwe kuna picha ndani ya haya maandishi. Kwa nitakuja nitaenda kwenye sehemu ziliko picha zangu kama hapa mimi, then nikaamua kuchagua picha gani hapa. Let's say hata hii hapo. Hii hapa, then hii. Kwa mimi nikija kwenye clipping mask, utakuja right click. Sasa kuna njia mbili. Kuna mwingine atatumia kuhold alt. Kwa ukija kwenye alt hapa utahold, afu utakuja katikati ya haya maandishi mawili hapa, katikati ya hiyo picha na maandishi yako. Tuna kimshale kinakuja hivi. Kwa ukigusa automatically maandishi yanaingia hapo. Kurudisha inakuja hivi. Lakini kwa mwingine kuna mwingine anaweza kaamua kutumia njia ndefu. Kwa una right click, then unakuja hapa kuna choose clipping mask kama hivi. Kwa maandishi yetu yako ndani kama hivi. Unavyoona huyu simba wetu kaingia huko ndani. Tutoe hii, nafuta, niweke nyingine ambayo itakuwa inaonekana vizuri kama hiyo. Muone vizuri. Ni kitu fulani kidogo tu, ila watu wengi huwa hawakijui. Kwa hiyo watu wengi wanaulizia hii inakuaje, hii inakuaje. Kwa hiyo nimeona nifundishe hichi. Kama hapa una clip mask, then unaweza resize kwa control T kwa ajili ya kusogea resize hapo. Itakuwa kama hivi. Kwa resize vile ambavyo tunaona kwamba hapa sasa ni sahihi kama hivi. Taangalia unataka resize ionekanaje. Kama hivi. Piga okay. Lakini mwingine anaweza kaamua kuchukua hizi zote mbili akaziweka kwenye group, akazitengenezea file, then akaja hapa kwenye stroke. Hii ni kujiongeza tu. Ukaja chukua stroke, ukachagua outside stroke yako, ukachagua rangi nyingine. Let's say chague sijui rangi gani ambayo itakuwa better. Hata hii sio mbaya kwa ajili ya mfano, lakini umeona. Kwa utaangalia hapo utaibalance mpaka ngapi. Kwa mwingine anaamua kubalance mpaka hapo, umeona. Kwa maandishi yako yanaonekana vizuri kabisa. Clipping mask kwenye maandishi. Lakini kuna mwingine anaweza akaamua kutolea shape. Ukaja kwenye shape hapa, ukaamua kuchora shape yako hii. Ni vile vile tu. Utakuja kwenye shape, unataka uweke kitu ndani ya shape. Sasa mwingine ngoja nikuonyeshe. Shape nyingine nikachora hapa. Umeona? Sasa mwingine pia atatamani kwenye hii shape pia kuwe na kikae kitu ndani ya shape hiyo. Kwa hiyo mimi nitachukua kama hii, nitaweka
Sasa nitakuja kuchagua nifanyie clipping mask kwenye shape ipi. Kama ni polygon shape utaweka juu, kama ni kwenye rectangle shape utaweka juu ya rectangle shape. Kwa mimi nimechagua polygon, nitakuja kwenye clipping mask nitaiweka. Then nitaamua kuresize, nita control T ili ikae vizuri kama hivi. Vile vile ukitaka stroke unaifanyia vile vile kama ile ya kwanza. Simple. Kwenye upande wa clipping mask nafikiri maswali yatakuwa yameisha. Point yetu ya msingi ni hii na nafikiri imeeleweka. Kama kuna mtu hajaelewa ataniambia, lakini kuna wale wanaokuwa wanahitaji background na nini wataniambia, nitawatumia. Lakini kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare na watu wengine waweze kujifunza pia. Lakini pia kwenye kujifunza hapo pia tunakwenda kusaidia kimawazo. Unahitaji mawazo, unahitaji kujifunza kitu deep and deep, utaelekezwa vizuri kiuhalisia kabisa. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe, comment, kulike, kushare kwa wengine waone. Namba zangu za simu 0688229088 kwa ajili ya kujifunza. Utanicheki WhatsApp, nitakutumia. Kama unataka background kwa wale wanahitaji mafunzo, unahitaji pia utaniambia kupitia namba hiyo nitakupatia. Asanteni sana.